Na ukiangalia mahali popote unasikia ukienda, unasikia watu wakikwambia ukitaka kuja kuitiza kiti, unja ukiwa juu ya wheelbarrow. Ama si namna hiyo? Kwa hivyo kama ningekwambia kitu moja. Ndoge iteo kionoria. Ukisikia wenye wajiku wamekwambia ingia hapo. Hawa ndo mtakuwa nao, hawa ndo walitetea yule hasura mkubwa, hawa ndio watakutetea wewe. Kaa hapo kwa wheelbarrow. Tumalize safari. Wangapi watanirudisha 2022 kama gavana wa Kirinyaga? Utanirudisha? Mulinisikia nikisema mimi nasikiza watu wa Kirinyaga. Simulisikia? Na nikasema mimi nitafanya vile watu wa Kirinyaga wanasema. Mimi nitawauliza ndugu zangu na dada zangu kwa sababu nasikia mmesema mtanirudisha. Unataka nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikikuja na hiyo chama mtanirudisha? Wangapi watanirudisha kwa kiti ya 2022? Mimi nitasema sio mimi nilisema nauliza wananchi. Vile wananchi wanasema, hiyo ndio njia tutafuata, si ndio?